Rigathi Gachagua awache kugawa Kenya kwa sababu nyumba yenye imepata sana Kenya hii kufikia sasa ni nyumba yao. Makamu wa rais ni kutoka kwa nyumba yao. Yeye mwenyewe. Mkubwa wa majeshi anatoka kwa nyumba? Yeah. Mkubwa ya polisi anatoka kwa nyumba? Yeah. Mawaziri saba wanatoka kwa nyumba? Yao. Barabara za kwanza kuweka lami tangu Ruto ashinde kiti zinafanywa kwao. Sasa hii roho gani mbaya yenye hataki Mluhya asipate, Mjaluo asipate kwa sababu ya kura. Makoma kikura kwa mara. I want to tell people kwamba sisi tulikuwa na nafasi ya kumsamehe Rigathi kama angekuja kwa seneti. Lakini mwenyewe aliogopa, na sasa badala ya kuwaja inji isonge, amekimbia mahakama kuzuia kuapishwa kwa deputy president mpya Professor Kithure Kindiki. Gachagua sikia, kule kwa mahakama kwenye umeenda hakuna kitu utapata huko. Mtu mwenye angekuachilia ni seneti. Watu wa mahakama watakuwa wanakuuliza unataka nini. Utawaambia sikupewa nafasi ya kujitetea. Na walikuwa wakiona peupe wakati tulisema Gachagua chukua witness stand ujibu mashtaka.